Munju, wa mtu anapewa Munju napewa iPhone 16 Pro Max. Who is winning? Who is me winning? Haikukuma. Amia hizi ni uma juu I was chilling with the big boys. Sasa akipewa kimunju nimekaa na chesa yangu mahali tunaangalia hivi tunasema tu can't imagine. Tunaanza kukompea mimi na yeye. Okay. But in good fans hiyo ni mimi niliona kwake ni hii celebration ya fans. Unajua fans vile wanampenda wakamrukia. Na pia kugongewa ni constant. Umekubali gongwe. Nairobi kugongewa ni constant juu pia mimi kuna mali la gongeana. Sasa ni constant. Haya, sasa kama una watch hii and sio ume subscribe to the YouTube channel and so you subscribe. Lala nimeweka alama ya saa 3. Vicky amekuja kuniambia saa 6 ya mchana. We! Aliniambia naona trend live. Naambia live wapi? Anasema birthday yako, naambia guy, ni leo. Congratulations and happy birthday to you. Thank you darling. Right now mafanzi wako wako hapa wengi. Yani personally I'm so happy on your behalf. Thank you. How is the feeling kuona wamekuja kukusupport? Kuona wamekuja hapa to celebrate with you. Hey, good. Hata niliweka hii juu nikutane nao. Wenye walikuwa nataka kunimeet, wanione in person. Nikasema leo ndio siku naweza pata time ya kumeet nao na kuchill nao. Basi ukiingia wanauliza kwani mbona hajaingia na baby? Macho wapi baby? Baby nilimwalika, sijui kama atakuja ama ako busy ama yuko Nairobi, sijajua, but nilimtumia invite wa kwanza. So to expect ana ama ni surprise, ni surprise. Inaweza kuwa surprise juma baby wangu wote nimewa Kuna ngapi? I have some. Hey, bana bado ziingia kwa ndoo kisha. Ama umechange after upewa iPhone. Unajua wewe tuko ni. No, mwanamke ndio hero. Niko na chemba ine. Siwezi kuwa na mmoja. Mungu akukwaa. Bala kunipea chemba ine. Lazima ni balance. So leo what should you expect from you baby girl? Mimi kitu ya kwanza leo ilikuwa tu nikuje ni chill na my fans. Juu ameni support leo nikae tu nao. Niliona ni celebrate nao juu hao ndio amenifanya nimefika hapa. And pengine unajua tu most celebrities wakipanga such parties wanakuwa invited only. Panoka always invited only. Mimi na yeye niliega anybody mwenye unafeel kukaa mkuje. Sikutumia mtu inbox ati wewe kuja huyu askam. Nilisema mwenye anafeel kukaa mkama. Na maybe kuna wale labda uliinvite wewe mwenyewe na maybe hawajaweza kufika ama hawatafika, utaichukulia vipi? Kuna wenye nilinivite. Mimi na chill na wenye wako. Mimi sina makasiriko. Mwenye amekuja mwenye hajakuja ni sawa. Maybe alikuwa na issue nyingine ama alikuwa busy. Unajua kuna kitu mbaya na invite watu wakose kukuja inakuuma. So for mimi nilisema mwenye hata kama akuja tupige party tuende. Na pengine this is such a luxurious event. Imekugharimu pesa ngapi demo? Woi, acha niwaambie ukweli. Event yote kuna tu mse mmoja amesimamia. One person. Anaogopa kamera. Sijui tumuita aje. Tumparanga aje. Anaogopa kamera lakini leo nilisema nda mention. Mimi nimekuwa busy Kisumu. Nimekuwa jana Webuye ananitumia ananiambia wewe ndio keki yake imeletwa. Anaitwa Omar. Ule msomali. Ule. Lakini agongi. Useme Obina anagongewa. Obina anagongewa. Hebu mwite. Ita Omar hapo mwambie namuite hapo kan. Apendi kamera. Mwite. Atasema ai demo face ukumenia bi. Yeye ndiye amesimamia everything. Kila kitu. Hadi nguo imagine. Hadi nguo. Yes. Kende alilipa keki ni yeye. Hapo sijui ako na plani ya kugongeana. Sielewa. Yes. Wewe uchoka vizuri. Unafanya Obina agongewe. Kugongea ni constant. But you've seen that guy supporting you hata si yeye peke yake. Maybe tueleze your relationship tu yako na yeye ni gani? Ya ukweli. He is my best friend. You had a before ni buy iPhone 16 kumbe aliwa buy. Mpaka nikaiyawa. Umechukua tu mbili. Kababa kuja. Pole yao, pole kwa wewe kwa shida yote. Najua apendi kamera. Itabidi leo. Apendi kamera, yeye ndiye amenisimamia vitu zote. Mambo, songa kidogo hapa tu wakuone. Like hii nayo ni kubwa. Una feel aje? Baby ametuambia wewe ndio unafanya kila kitu hapa, deco, cake, dressing, kila kitu. Na tukapenda kujua. Ama unagombea? No, hakuna kama kitu kama hiyo. Kitu napenda ni ile kazi anafanya. Okay. So support me mwingi. So kikubwa kabisa unapenda kwa huu mrembo ni nini? Ile kazi anafanya. Like ana sijui niseme nini, but ni like I know one day atakuwa vile kama wale wengine.
amesema kuwa you support her kabisa kabisa, and also you are ulikumba ya iPhone 16 nao ako nayo labda hiyo iPhone 16 to expect tena kumpatia ama tunaendaje? I guess mama account yako na hiyo gani yo? Ya iPhone? Umeuliza swali gani? Nimeuliza, nimi amesema alikuwa mpatia iPhone 16 na akabai. Omar alikuwa anafaa peane. Apeane tu. Ya wastaki iPhone 2 shule. So unataka nini basi? iPhone 32. For me times 2. iPhone 32. Sai I don't expect gift nyingine from yeye. Imagine this bill. Yamenifanyia enough. Anataka kukufanyia nyingine. Maybe mimba tupate. Lakini hapana. Get ready. Ya hapana. Hapana. Yo party mtakata. But Omar is my best friend, ame ni support. Mimi nilikuwa nime give up, nimezunguka nikasema hapa kitaturamba. Keki, nikisikia bei ya keki vile ni kubwa. Naambia ai bana, hiyo ni pesa ya rent. Tuiname tu kitu ifanye online, ingie TikTok naambia guys. Sasa nafanya hii live. Mtu ndio unabai keki yako na jikatia tukiwa live, lakini akasema no. Leo ni siku ya kujinize na mafana. Bosi enda relax. Omar maybe for any talk, unaweza ambia mrembo sweet words leo. Yawa. How much do you love me? I don't love you guys. But I love you. Thank you so much for coming and support. Alafu kitu kingine ni hii place ndio amenifanyia event, wakanipangia, wakasema demo wa Facebook tunaweza omba kuja. Nilikuja hapa lunch siku moja nikapata, wakaniambia kula ya bure. Nikaita squad yangu kina Caleb wa 6 tukakula wote ya bure. Hapo ndo mama account mdogo alipatikana. Yes. So tukakuwa hapo, ile bosi akasema nimeona birthday yako kuja nikupe place. So hapa tumepewa bure. So kwa sababu okay, demo person. Yes. Happy birthday. Thank you darling. Ningependa kujua since your birthday is that was on 17 if I'm not wrong. Yes. Kitu gani mtu amekufanyia ya maana kubwa sana unafurahia sana kufanyia kitu kama hiyo? Beshte yangu alipatia iPhone 16 Pro Max, anaitwa Lendrix Waswa. Na tulikuwa tunacheza. Ilikuwa Truth and Dare. Tukiwa kwa tournament ya Chesang, mimi na Chesang. So wakasema tukikudea unafanya, lakini hapo nikasema mimi wakinidea kitu ndatoa ni idea juu sina maganya. Bila nilimdea, akasema ni mdea, nikasema iPhone 16 Pro Max. Akasema nataka lini, ndio nikamwambia. Na pia support ya mafans. Pia amenipea pia my gift. Yes. So and the my Facebook, you know, mwaka inaisha, this year has really been a blessing, especially ikikuja to your brand. Yes. So far so good. Naweza ambia nini wa Kenya? What can you say? Naweza waambia thank you so much for supporting me. Juu wa Kenya ndio amenifanya famous. Thank you so much for supporting me. Next year bado tunapiga umbea. Siwezi rudi chini my friend. Lazima ni push ndio at least wakini support wasione na walet down. You know the people wenye mafans wako tumeongea nao wengi hapa wanasema kwa unawa inspire sana, unawapatia matumaini kwa life. Every time they watch you on a live kuna matumaini. Like hiyo ukiangalia mtu anakuambia demo Facebook una nini? But demo Facebook yani mimi nasonga na maisha because of you. What comes in your mind? How does that make you feel? It makes me feel good. Jue, niliamua kujituma. Nime struggle hii town. Yo, nani ukweli? Nianza na football, nikacheza Premier League for 5 years. Nikaona na gain tu kukonda. Wambu nikuwa midfielder. Yes. Sasa nikajaribu comedy, imejipa. So nikasema hapa mali imejipa. You understand mango, ukiona mali akili na hangi masomo. Sisemi wale wako na talanta akili liangi. Lakini unajaribia pande ingine. Ya, nikasema acha nikuja hii side. Na nimeona imeniinua. Okay, now that we are coming to the end of the year, should we expect something from them on Facebook and labda you're working on it? Tunajua nyumba bado iko inaendelea kujengwa kumalizika. Is there something you're working on? Wapi hapo bado? Bado, acha nipange kwanza tena nitawaita.
Chani pange kwa sasa ndawaita. Tatuita. Kama kawaida. Kwa tukua Kisumu, Abina mentioned something about you at least holding someone. Maybe someone upcoming. Yeah. Sababu pia wewe mahali umefika, at least kuna watu wamekusupport. Kuna mtu maybe umeidentify mahali you want to work with and support as well in terms of content wise. But for me, I work with everybody. Me, ushoot na hata msa akiwa na zero followers. Mi upatana na mtu tao. Si alisema mimi hata sijuangi time camera imezima. Mi nikia na mtu ameanza kurekodi naenda kumchangia tupige ujinga iende. So me, huwa na work na every msa. For now, kusema ukweli bado na jibiri. Kuna vitu yenye nafanya. Yeah. Tena itakuwa kazi big kwangu kuanza kushikilia msa. But anybody mandaa kushoot na mimi wa DM. Saini iko na gari na slide mpaka mahali huko. Nywe! Una slide. Mm, yes. Imagine, hey, kwanza Chesang ilikuwa kuja saa hii. Tukatoka hiyo event saa 9 akaenda Kitale. Chesang amemiss flight. Mimi vigie kiniamsha saa 6 nikasema acha nipigie Mweshi nifikirie amefika airport. Mimi kupigia Chesang ndio namuamsha. Anaangalia hivi anasema amemiss flight. But ilikuwa come na pia amenisupport. Na aliona kwa mtandao nilisema tunataka Samsung. Mimi ndio nilisema muende muambie lakini karuka. But yeye amesema nimwambie kitu kingine Samsung ni big deal, ni small deal kwake. Sasa sijui nimwambie nini. Mwambie mimba. Ai. Ah, yeye kidogo siwezi kataa lakini si saa hii. Mtu unachukua. Ah, eh, Chesang bwana nayo. Ni ile tunaompanga chini ya maji lakini tuwezi vunja. Baby. Yes. Tuwezi maliza kama tujaongelea hii since ni your birthday. Yeah. Tunaona vimunju zinapigwa huku. Mafans wamekasirika sana. Munju, wa mtu anapewa munju napewa iPhone 16 Pro Max. Who is winning? Who is me winning? Haikukuma. Amia hizi ni uma juu I was chilling with the big boys. Hey. Yeah. Saya kipewa kimunju nimekaa na Chesang mahali tunaangalia hivi tunasema tu. Can't imagine. Tunaanza kukompea mimi na yeye. Okay. But in good fans hiyo ni mimi niliona kwake ni hii celebration ya fans. Unajua fans vile wanampenda wakamrukia. Na pia kugongewa ni constant. Umekubali gongwe. Nairobi kugongewa ni constant juu. Pia mimi kuna mali na gongeana. Sasa ni constant. Hata landlord anagonga mlango. Yes. Okay. Yeah. Swali ya mwisho kabla tuingie ndani. Muniulize maswali zote. Hakuna kuingia ndani. Leo niko na nyumba ambayo tumeamua. Anasema manager. Woi mani biura ananipendanga yawa. Hata zaini nikimpigia anaweza fika hapa lakini vile ako busy. Mani biuri ananipenda na niliambia ananipenda vile najituma na pia amenisupport. Kanda na hiyo 50k nilifika kwa nyumba tena akaongeza 100k. Ah. Mm. Yes. Kwa Facebook. Anyway, tunajua lazima upatie Obina award. Yeah. Lazima umpatie message hapa. Tunajua ata watch hizi hata kama atakuja later ataona but at least a message to Obina. Hey baby wa baby wangu, I love you. I love you so much. Leo nilikuwa na expect a come hapa. Yaani nimesema masitatu wangu wote nimewaalika leo wajakuja. Na wote hawajakuja kwani kunaendaje? Lakini eh? Hey, karibu. Unajua rich people wanaweka wao kwa sub group wa decide nani ata left. Juu nikiangalia pande, nikiangalia kwa senator nikimtoa Roita tingika. Nikiangalia kwa baby Roita tingika. Mwingine wa iPhone akajileta. Tena nikasema acha tunyonye wa iPhone alafu minus baki na wawili. So unataka kubaki na nani kati ya hao wote? Hao wawili. Acha wabaki hivyo yao. Na demo Facebook by the way when it comes to your brand na group na watu wanakupenda na pia kuna watu ambao how do you deal with the haters online? Ah mimi wenyewe wanipenda acha endelee kutonipenda. I don't care. Bwana friend kitu haezi nizuia ku move on na nime struggle nimefika hapa. Mimi ni passion, nimefika hapa ni give up. My friends, always give up.